Yeah. Niko na una shoot. Niko na mistari nyingi nyumba za Jericho, so na bambika bambika lyrical Erico. Na run this shit roho clean zelimo. Hao wengine wako njeve. Skimos. Fupi batu mrefu kemistari limo. Manzi angu ni mkari. The unit mimo. Discrimination sipendi. Mbrefu albino. Na grow straight from wakili. Nini jino. Jie. Kenrezi de jipuka general. Era kama kawa kuna ngoma mzuka inaitwa Turoge Man mambo mbaya featuring Jipuka Diva the first lady a singer and a rapper kama kawa si mnamjua so soon. Alafu pia mpaya ngoma inaitwa Get Wasted ina kamputarua. Yeah. Kurabande moso coming soon na kama kawa tuko pacho pi mara mbili. Yeah, Jipuka the art of diversity.